wa Mombasa, mko tayari? Mko tayari wananchi wa Mombasa? Ngojeni kidogo wajitayarishe ili mweze kuzungumza naye. Tunataka kuwaambia tu namna hii. Mombasa imeamua ni Mike Sonko. Mombasa tumeamua Mike Sonko ama tujaamua? Tujaamua ama tumeamua? Tunataka kuwaambia sisi tukisimama na Mike Sonko kama seneta wake, tunasema tunabadilisha serikali. Ama namna gani? Ama namna gani? Safari hii tutawakomesha. Tutawakomesha wabonyenye ama namna gani? Nikiwa na gavana wangu Sonko, nataka niwaambie namna hii. Nataka niwajulishe. Haya, inasikia. Haya, wacha nimkaribishe gavana wetu wa Mombasa, Mike Mbuvi Sonko. Haya, haya, haya. Mombasa ye! Mombasa! Vijana ye! Vijana! Wamama ye! Wamama! Haya, asanteni sana. Asanteni sana vijana na kina mama wa Mombasa. Sisi leo tumetembea hapa, kuna mzee pale rafiki yangu sana anaitwa Mulinge, tumesema tumtembelee. Lakini mimi kabla sijaendelea, kabla sijaongea nikipenda kujulisha wale rafiki zangu tumetembea nao hapa, tuko na MJ Mohamed, huyu anasimama Mvita na Wiper. Haya, alafu tuko pale na tuko hapa na Senator Abdul Salam, pia ni Wiper Mvita. Sasa mimi nataka tuelewane na nyinyi vijana, kwa sababu nyinyi mmepiga kura miaka 10 hii Mombasa, na bado shida yenu iko kwa umaskini. Nyote wale mko hapa, mimi najua hamna kazi, si ndio? Wale mabroka wetu wa magari kidogo wanajisaidia saidia hapa na pale, wanauza magari, si ndio? Yeah. Lakini hapa Mombasa maisha yenu ni duni, mnaishi kwa ufukara. Juu mmepigia kura viongozi wabaya matapeli. Ni ukweli ama ni uongo? Mnapigia watu kura wanaenda kufikiria mambo ya familia zao, nyinyi mnabaki kwa umaskini na mnateseka. Sisi tuko na suluhisho. Tunataka kugeuza maisha yenu. Nilisema hawa jamaa wanajikojolea. Mimi nikasema watajiaria. Si mnaona wamejiaria sasa? Mara wananipeleka kotini Eldoret, mara kotini Nairobi, mara kotini Mombasa. Na sheria ya Kenya inasema kama una kesi ya impeachment lazima uexhaust appeal zako zote. Mimi appeal yangu bado iko Supreme Court. Masasa sijui kwa nini Sultan anajiaria. Kama yeye ni mwanaume akubali, tukutane na huyo mtu wake kwa debe, tumkarange asubuhi na mapema. Sasa mimi juzi mimi nashangaa. Hata yule jamaa mwingine wa makelele, yule kijana wetu yule Hassan Omar, hata ananiambia mimi kazi yangu ni kuvaa minyororo kwa shingo. Na mimi naona vijana wote siku hizi dunia mzima, vijana wote wanavaa chain kwa shingo. Sasa mimi ningependa kuwauliza, mwenye anavaa chain kwa shingo na chain kwa kiuno ni nani mwanaume? So sisi tunamwambia yeye ni rafiki yangu, tumekuwa na yeye kwa senati miaka 5. Awacha siasa ya matusi, kwa sababu kama ni matusi hawezi tosha.
Mimi najua tabia zake mbaya mbaya. Na mimi nikiwa governor, sitakubali Mombasa ikuwa kama Sodom na Gomora. Hizo tabia zake, hizo tabia za Hassan Omar, kuvaa chain kwa kiuno, hatutakubali. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha vijana wote Mombasa tumeweka pesa kwa mifuko yenu. Sisi kwa uongozi wetu, ile mambo tumefanya Nairobi tutafanya hapa Mombasa. Hawa vijana wanafanya biashara kiumaskini, wakinyeshewa na mvua. Hii area imejaa magarage. Hakuna garage imejengwa na serikali ya kaunti ya Mombasa. Sisi tutajengea nyinyi garage za bure, sheds, international garages kama za Dubai, tuwapatie bure mfanye kazi. Sisi kwa uongozi wetu tutawapatia hope kwa maisha yenu na bibi zenu. Mutakuwa mnalipia bibi zenu school fees, mnapatia bibi zenu chakula bila kuhangaika. Sisi tutapitisha miswada kwa bunge ya kaunti ya Mombasa. Mabilioni yanatoka Nairobi, haitaenda kwa familia moja, itakuja kwenu chini mashinani. Wale kina mama wanarandaranda hapa Moya Avenue, wale wasichana wanauza bazaa manguo kwa njia ya umaskini, hakuna maskini atalipa license kwa serikali ya kaunti ya Mombasa ya Sonko. Na wacha vile wanatutisha na mahakama na koti kila saa. Musijali, bado tuko na plan B. Wakitufungia koti, bado tutawaambia mupikie kura nani, tuhakikishe wao wameenda nyumbani. Tumekubaliana? Mimi na nina tuwaambie kwa nasi moja. Yote yawezekana bila Joho. Yote tumesikia pia hapa Mombasa County watu wa tuktuk na watu wa bodaboda. Tunasikia nyinyi kila saa mnashikwa. Tunasikia kila saa tuktuk zenu zinafungwa. Hiyo mambo tutamaliza na itazikwa kwa kaburi ya sahau. Sisi tutaheshimu watu wa tuktuk, tutawakia stage zenu mahali ya kufanya kazi, tutawapatia ulinzi 24 hours, tutaheshimu watu wa bodaboda, watu wa mataksi na biashara zote hii ndani ya Mombasa County. Hatutakubali siasa ya ukabila. Hatutakubali pesa irudi kwa familia moja. Tutawapatia uongozi ya kuunganisha kabila zote ndani ya Mombasa. Waarabu, Wajaluo, Waluya, Wakamba, kabila zote ziko ndani ya Mombasa tutaziunganisha. Tutaunganisha Waislamu na Wakristo. Tuishi Mombasa na amani. Haja yetu Mombasa ikuwe ekonomi bora. Pesa ikuwe kila mahali. Watu wafanya biashara 24 hours. Mimi nawauliza ndugu zangu, na mimi ningependa kuambia kitu kimoja. Wale wananijua wengi hapa wanajua mahali mimi nimetoka. Wanajua mahali mimi nimezaliwa. Mimi nimesota vile nyinyi mumesota. Mimi mama yangu alinizaa kiumaskini hapa Majengo, kwa nyumba ambayo ilikuwa na choo nje. So mimi naelewa shida zenu. Kwa hivyo mimi nanyenyekea, tafadhalini tarehe 9 mwezi wa 8 nawapikia magoti Mwenyezi Mungu akiwa shahidi yangu. Kama Mungu ataniweka kwa debe, tafadhali usikubali kuuza kura yako kwa wale wakora. Kura yako ndio silaha yako. Lakini kama watatuchezea karata kwa njia moja ama nyingine,
kama sitakuwa kwa debe juu ya ukora yao, tutaweka mheshimiwa deputy governor Ali Mbogo aende asimame tumsupport, afukuze wakora waende zao kwa kuwalizalia. Mimi Mombasa sio kuhusu soko. Mombasa tunataka change ama mabadiliko. Si lazima soko akuwe kwa ballot. Shida yangu kubwa ni vile tutawakomboa wananchi wa Mombasa. Mumedhulumiwa, mumeteseka, munasumbuliwa kila saa, munashikwa shikwa mkitafuta riski. Hamuna maji, drainage Mombasa ikinyesha inakuwa kama ziwa. Kwa hivyo mimi nawanyenyekea. Huyu ndugu yangu Mohamed Mvita MP mtampatia kura? Kama mnataka kunisaidia, tafadhali na wanyenyekea. Kama nitakuwa kwa debe, mnipatie governor. Lazima mnipatie MCAs, wale watawasaidia, watanisaidia kuleta pesa ya kugeuza maisha yenu. Huyu senator wa Mombasa Abdul Samad, mtanisaidia na yeye? Mtasaidia? Hebu nione kwa mkono kama mtatusaidia. Hapa kuna kura za Sonko hapa? Wapi kura ya Sonko? Asanteni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Haya. Wapi cha? So, Sonko eh? Sonko! Aya. Ah, yeah.